Hilo jipu linakuja halikukua zamani na limekaa muda mrefu. Ni kweli. Hili jipu unafahamu mtu anaitwa John? John humjui? John simjui. John ni muganga wa kienyeji ambaye walipelekea udongo wa mguu. Kuna gari ulikuwa nayo. Mbaka na hii gari ni Toyota. Sikiliza, nisikilize vizuri. Hii gari ulikuwa nao ni Toyota. Na haikuwa gari moja tu, zilikuwa gari nyingi naona. Kabisa. Zilikuwa gari zaidi ya saba. Sawa. Eh? Sawa sawa, uko sawa. Ulikuwa na magari mangapi? Nilikuwa na magari ya abiria, ilikuwa magari saba. Pira ba, shale bo, shala na baya. Sikia nikwambie. Ndio. Huyu kukusimamisha tu, Mungu amenifungua macho. Ambia jirani kumekucha. Rusha mikono sema fire mara tatu. Sasa wewe uombe Mungu sana. Sawa. Okay. Gari za abiria ilikuwa saba. Ndio. Gari binafsi ilikuwa ngapi? Nilikuwa na gari za kutembelea nne. Sasa sikia. Huyu John ambaye nimemuona. Ndio. Kuna mtu tena ni mwanamke alimpelekea jina lako. Na jina lako alilipeleka na kampelekea na picha yako wewe. Na udongo wa mguu wa gari ya Toyota nyeupe hii gari. Ndiyo. Wakaipeleka kwa huyu mganga wa kienyeji. Tangu hapo jipu ndio likaanza toka. Hili jipu lina kimiujiza. Bishop sikiza. Hili jipu la huyu bwana lina kimiujiza. Wakati hili jipu ukikosa pesa linapona. Pesa zikija linakuwa. Ni kweli. Kuna kitu nilikuwa naona. Kuna kitu nilikuwa naona.